familia moja eneo la isili na lilia haki baada ya mwana wao mwenye umri wa miaka kumi na moja kufariki ndani ya kidimbwi cha kuogelea katika shule ya msingi ya visa Oshwal Parklands. familia inasema kwamba ilias abdikarim ali mahmud alitoweka shuleni jana na usimamizi wa shule ulijua wakati babake alienda kumchukua mwendo wa saa kumi jioni juhudi za kumtafuta zilianza hadi leo mwendo wa saa tano mchana wakati mwili wake ulipopatikana gatete njroge na mengi zaidi nyuso za huzuni katika shule ya msingi ya visa oshwal mtaani parklands jamaa na marafiki wa familia ya marehemu ilias abdikarim ali mohamud wakifika shuleni baada ya kupokea taarifa ya kufariki kwake like maafisa wa usalama kutoka kituo cha parklands pia wakifika kuuchukua mwili wa mohamud ambao ulipatikana ndani ya dimbwi la kuogelea ndani ya shule hiyo kulingana na familia muhamud mwenye umri wa miaka 11 ambaye alikuwa mwanafunzi wa gredi ya pili alifika shuleni jana mwendo wa saa moja asubuhi ila babake alipoenda kumchukua saa kumi jioni hakuwepo sasa mimi niuliza kila bali tunaangalia hakuna nimekosa sasa hii yakoche nimeuliza alafu anasema hii na, hii gani nimambia na grade sasa sasaanaleta yeah. kardasi anaangalia kardasi anasema hii yako leo hakuna tangu jana mpaka leo alikuwa anatafuta mtoto na sisi kama viongozi wafanya wa biashara wa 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 tulisaidia hawa mpaka kuenda kwa ikafanywa baadaye saa tan ndio wakasema mtoto amepatikana amekufa kwa familia wamelaumu usimamizi wa shule kwa utepetevu wakisema kuwa iwapo wangechukua jukumu la kumtafuta pindi tu walipogundua ametoweka wangezuia kifo chake tunaona kuna kubwa sana ilifanywa kwa mfano kama mtoto ametoka kutoka darasa na over one hour mtoto hajarudi katika hiyo darasa mwalimu hakukuwa wa kwamba hii mtoto bengine kuna shikiti fulani ilifanyika hiyo ni jambo moja ambayo hatuwezi kufumulia familia pia wametaka kujua ni vipi maeneo yote katika shule hiyo yana kamera za cctv na ni katika dimbwi la kuogelea pekee ambapo hakuna kamera za cctv ambazo zingesaidia katika uchunguzi katika administration kama hii shule iko na kamera tukaambiwa iko na kamera lakini I, it not the whole school, na hilo ni jambo ajabu sisi sasa tunataka kujua hii kifo ilitokea namna gani usimamizi wa shule haukutoa taarifa kuhusiana na tukio hilo huku wanachama wa bodi ya usimamizi wakifanya mkutano na maafisa wakuu wa wizara ya elimu ambao pia wameanzisha uchunguzi maafisa wa polisi kutoka paklands waliuchukua mwili na kuupeleka katika hifadhi ya chiromo kwa upasuaji wao pia wameanzisha uchunguzi gatete njoroge runinga ya citizen